Mvua ya dakika kama 20 imeleta zahma, mji mzima ni shida, watu wanapiga kelele. Hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana hii. Hebu tufunike kwenye nani? Huu mwaka ni mwaka wa balaa, hakuna mazao tena, biashara imeisha. Mpenzi mtazamaji, ndio hali halisi iliyopo Kalinzi. Zahma ya mvua imenyesha dakika kama 15 hivi ama 20, imesababisha taharuki kubwa katika jamii ya watu wa Kalinzi. Zote hizi mpenzi mtazamaji ni barafu zilizoganda. Barafu nyingi sana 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 sana, haijawahi kutokea ndani ya miaka kama 20 na huko mlima Kabale ndo hivyo, barafu kama Kilimanjaro.